Ah yeah. Vipi mfuatiliaji wa OB Cloud? Nimekuwa mtu fulani ambaye nasema mtu fulani kwa sababu nimejitofautisha na watu wengine. Na hakikisha unapata zile updates ambazo wewe kama mfuatiliaji wa social networks unakuwa hauko mbali nazo, kwa sababu sasa hivi mambo mengi sana watu vitu vyao vingi wanafanyia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ikiwa ni Facebook, Instagram, Twitter na mitandao mingine mingi. Tumejielekeza sana maisha yetu kule, kwa sababu ni vitu unaweza kupata taarifa mbalimbali kwa wakati mfupi na unakuwa hauhitaji gharama kubwa sana kuipata. So kupitia Facebook, like page yangu ya OB Cloud, OBYCLAUD, pale utakutana na updates kwa mtandao wa Facebook. Lakini pia Instagram ni OB_Cloud, OB_Cloud, yani OBYCLAUD hivo. Lakini pia kupitia Twitter ni OB Cloud pia, kama ilivyo Facebook, yani OBYCLAUD. Kama pia nitakuwa nina updates za live videos na video zozote zile ambazo zinakuwa zimehappen duniani, lakini zinaweza kuwa zipo katika mfumo wetu wa Kitanzania. Unajua Tanzania sasa hivi tunakuwa na mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanatokea kila siku, kila dakika, maybe kila sekunde muda mwingine. Vitu vyote hivyo unavipata kupitia YouTube channel ya OB Cloud, OBYCLAUD. Kupitia YouTube pale, ili uwe very updated, inabidi uhakikishe unafanya kitu kimoja. Of course kuna maandishi fulani vya yana rangi ya nyekundu, yameandikwa subscribe. Ukisubscribe pale, mzigo wote ambao nakuwa nimedondoka nao unakuwa umeupata. Yes, this is OB Cloud. Yeah, take this out.